Huyu rais mnamuona hapa, alihakikisha sugar task force imefanyika na yale aliandikwa kuhusu Western Kenya and Nyanza kuhusu sukari ameanza kuyatimiza. Sheria zimewekwa. Yeye ameondoa deni. Na unajua ukipeana handi lazima utimize. Yeye anashikilia kila pembe, kila jambo ambalo linafanyika. Tena nyinyi wa West, watu wa Western Kenya, lazima mtambue umoja ni nguvu. Vile mnashikana ndiye mtaheshimika. Na vile nyinyi mtakuwa pamoja mkifanya kazi, ndiye Kenya itatetemeka na ndio hata nyinyi mtapata ya kujishikilia na kuogea kwa sauti moja.